Assalamu alaikum mtazamaji, karibu tena. Taarifa zetu ndo zinaanza sasa. Langu jina ni Kamchemenza, waishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto ameonya kuwa serikali yake itakabiliana vikali na watu wanaochochea ghasia, machafuko na kuharibu kwa mali nchini. Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Bomet wakati wa ufunguzi wa kanisa la Africa Gospel Chebango alitoa changamoto kwa waandamanaji kujitokeza na kuwasilisha waziwazi matakwa yao kwa vile haitoruhusu watu wasiojulikana kuvuruga taifa hili. Wakati huo huo, rais alivitaka vyombo vya habari kuwajibika ipasavyo vinapopeperusha habari kuhusu maandamano. Leo katika kanisa la Africa Gospel huko Chebango katika kaunti ya Bomet, Rais William Ruto alikuwa mmojawapo wa waumini waliohudhuria hafla uzinduzi rasmi wa kanisa hilo. Ni hapa ndipo rais alivirai vyombo vya habari viwajibike vinapowapasha habari wananchi, hasa wakati huu ambapo taifa hili linashuhudia maandamano, akisema sekta hiyo ina jukumu la kuandika na kupeperusha habari za ukweli kuhusu matukio yanayojiri humu nchini. If the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. So we must all act responsibly. Kiongozi wa taifa baadaye alihutubia wananchi baada ya ibada ya Jumapili, ambapo alionya kwamba taifa hili kamwe haliwezi kusalimisha mfumo wake wa kidemokrasia kwa makundi haramu. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it. We will protect life, we will protect property, we will stop the looters, we will stop the killers, we will stop mayhem, we will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. Kiongozi wa taifa alisema taifa hili ni muhimu zaidi kuliko kundi lolote la watu, akiwahimiza wananchi kusimama kidete ili kulinda demokrasia iliyoko. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. Aidha, alihimiza wananchi kuepuka watu wanaotumia mbinu zisizo za kidemokrasia kuyumbisha taifa hili ili kuafiki na kutimiza maslahi yao ya kibinafsi. Aidha, Rais Ruto alitoa changamoto kwa wale wanaofadhili vurugu kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusu jinsi ya kuimarisha taifa hili. Kama kuna watu wako na mpango tofauti, sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize, badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine.